Sasa niwaulize. Sawa watu wa Makueni. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Si ndio? Si mnajua sisi ni watu tunamwamini Mungu. Nyinyi pia mnamwamini Mungu. Mnamwamini Mungu. Hebu nione wala anasema tunaamini Mungu dunia hiyo. Hey. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Ukambani na watu wa hapa. Tafadhali tuombeane, si ndio? Ule mtu ya kitendawili amemwangaisha Kalonzo, I tell you. Amemzungusha. Si ndio? Ama namna gani? Kwa hivyo mumsamehe Kalonzo kwa sababu huyo mtu amemtesa Kalonzo ya kutosha. Lakini sisi hata wakichanganya mambo hiyo, sisi tunajua kitendawili. Mimi nataka niwaulize. Hawa watu wanatusukumia kitendawili. Kwani kitendawili ni mgeni kwetu? Nyinyi watu wa Magweni hamumjui? Mnamjua ama mumjui? Si mnamjua? Si ni ule jamaa wa risasi moja? Si ni ule ikifika matokeo ya uchaguzi anakataa? Si ni ule wa kujiapisha? Yule wa kung'oa reli? Yule wa Tibi Mtiala la Naria? Yule ambaye yako na shida na sadaka kanisani? Bwana. Sasa, kwani hawa watu wanatuuzia hii mti ya kitendawili? Kwani kitendawili ni mtalii ametutembelea? Kwani malaika ameshuka? Si tunamjua? Si huyo jamaa kazi moja tu imebaki. Tumuweke kwa hii wheelbarrow yenye iko mguu kubwa. Tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Tumekubaliana Makueni? Mnajua huyu